Matthew 28, verse 18, the word of God declares, and Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Matayo 28, tunasoma mstari wake wa 18. Yesu akaja kwa akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. The title of tonight's message is simply, all power in heaven and in earth is given unto Jesus Christ. Kitu ya jumbe wetu leo ni kwamba mamlaka yote mbinguni na hata duniani amepewa Yesu. Citizens of the Mbeya region, we have good news tonight. Jesus Christ has all power in heaven and earth to set you free from whatever you face. Watu wa Mbeya tuna ujumbe na habari njema kwa ajili yenu jioni leo kwamba mamlaka yote Yesu anao ili kuwafungua katika matatizo yote mlionayo. Hallelujah. Hallelujah. Because Jesus has all power, that means Satan has no power. Na kwa sababu Yesu ana mamlaka yote, ina maana kwamba Shetani hana mamlaka tena. That means sin has no longer has any power in your life as you choose to repent and believe on and obey Jesus. Na hilo inamaanisha kwamba dhambi haina nguvu juu yako unapoamua kutubu dhambi zako na kumwamini Yesu. That means in Jesus malaria will have no power over you. Ina maana kwamba ukimwamini Yesu malaria haina nguvu juu yako. In Jesus AIDS will have no power over you. Ukimwamini Yesu ukimwi haina nguvu juu yako. In Jesus poverty will have no power over you. Ukimwamini Yesu maskini na ufukara haina nguvu juu yako. In Jesus witch doctors will have no power over you. Ukimwamini Yesu Kristo uchawi na nguvu za giza zina nguvu juu yako tena. In Jesus the devil will have no power over you. Ndani ya Yesu ukimwamini hakuna mtu anayeweza kuwa na nguvu juu yako. Because Jesus Christ of Nazareth died and buried and raised and has all power in heaven and in earth. Maana Yesu Kristo alikuja akafa na akafuka na ana mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Hallelujah. Hallelujah. Now you might wonder, why does Jesus Christ have all power in heaven and earth? Unaweza kushangaa jioni leo kwa nini Yesu Kristo ana mamlaka yote ya duniani na hata ya mbinguni. Well, in the text of scripture we read, part of the reason is because Jesus Christ is the only person to die for sin, rise, and have eternal life up at the Father's right hand in heaven. Yesu Kristo ana mamlaka duniani na mbinguni kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyekufa na akapaa juu mbinguni, na kwa hivyo alipewa mamlaka yote ya duniani na hata ya mbinguni. Because Jesus Christ lived a life without sin, death had no part in his life and had no power over him. Na kwa sababu Yesu Kristo ndiye mtu pekee aliyeishi bila dhambi katika maisha yake, na kwa jinsi hiyo mauti na hata kuzimu haina nguvu juu ya maisha yake. You see, what had happened in the beginning was God, who had all power, made the heavens and the earth, made Adam the first man and gave his power to Adam. Unaona kilichotokea pale mwanzo ni kwamba Mungu ndiye alikuwa na mamlaka yote, na hivyo aliumba Adamu na akampa mamlaka Adamu. But you see, instead of continuing to obey God, Adam chose to yield to Satan's temptation and thereby lost the power God gave him to Satan. Na kwa sababu Adamu alikosa kuendelea kutii Mungu, alipoteza mamlaka, Shetani alimnyang'anya mamlaka yale. Because Adam became now Satan's slave instead of God's, we see Satan started to afflict mankind with all the evil things that were in his heart. Na Shetani alipomnyang'anya Adamu mamlaka, ndipo mwanadamu akaanza kuteseka na magonjwa yote ya kila mateso ambayo tunayapata leo. From that time you see murders, you see rapes, you see lying, you see lusting, you see all types of evil manifest in mankind because of Satan's influence through Adam's sin. Natokea siku hizo za Adamu kutenda dhambi mbele za Mungu, ndipo tunaona kila aina ya dhambi zinajitokeza katika maisha ya wanadamu. Wanadamu wanaua, wanabaka, wanadamu wanaiba, wanadamu wanafanya vitu ambavyo havifai kabisa mbele za Mungu. And at that point, because of man's sin, you also see sickness, you see disease, you see poverty, you see drought, you see demon oppression, and you see death coming upon mankind because of sin. Na yote mabaya yamekuja juu yetu kama vile laana, magonjwa na mateso, fukara, umaskini na hata mauti. Tuko chini ya hofu ya mauti kwa sababu ya dhambi wanazozitenda wanadamu.
God looks throughout the earth for a man that would live free from sin, that he might break the power that Satan had over mankind. He might break the sin that Satan had over mankind. He might break the sickness that Satan had over mankind. But God could find no one. Mungu alitafuta sana kupata mtu mmoja ambaye hajatenda dhambi katika dunia ili aweze kuvunja nguvu za shetani, aweze kuvunja nguvu za magonjwa, aweze kuvunja nguvu za mateso yote ambayo wanadamu wanapitia, lakini Mungu hakupata hata mtu mmoja. But the word of God tells us in the book of Galatians chapter 4, but in the fullness of time, God sent his only begotten son, made of a woman, made under the law. Christ came, he lived without sin, he died on the cross, bearing your and my and the sins of the whole world. But on the third day, he rose from the dead, where death had no hold over him, and now it's the Father set him with all power in heaven and all power on earth to set mankind free. Maandiko nasema katika Galatia 4 mstari wa kwanza kwamba ilipofikia utimilifu wakati Mungu akatuma mwanae Yesu Kristo alizaliwa chini ya sheria ili akomboe wale waliokuwa chini ya sheria. Na maandiko nasema kwamba Yesu Kristo akaja hapa duniani akaishi maisha bila dhambi, akaenda msalabani akafa kamwaga damu kwa ajili ya dhambi zote za ulimwengu, akapaa juu mbinguni, akafufuka katika mamlaka na nguvu, na hivyo mamlaka yote ya mbingu na nchi amepewa ili kuwaweka Hallelujah. In fact, because Jesus Christ lived free from sin and bore the sins of mankind upon himself on the cross, because he rose from the dead triumphant over sin, not only has he overcome death, he's overcome everything else that leads up to death. Kwa sababu Yesu Kristo aliishi bila dhambi na akafufuka baada ya kufa, akafufuka katika ushindi. Sio tu kwamba alishinda dhambi, bali alishinda na hata mauti, na alishinda kila jambo moja moja ambalo linaweza kuwasumbua wanadamu hata siku ya leo. Na ikiwa wanadamu watamwamini, mambo yale yote Yesu atawashindia. Hallelujah. 1 John 3:8 declares, for this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy all the works of the devil. Waraka wa kwanza Yohana 3:8, maandiko yanasema kwamba kwa kusudi ili mwana wa Adamu alifunuliwa, ili aweze kuzivunja zile kazi zote za adui. The Bible says in 1 Corinthians 15:58, thanks be to God who always causes the triumph in Christ. Wakorintho wa kwanza 15:58 maandiko yanasema kwamba hashukuriwe Mungu ambaye anatupa ushindi siku zote katika Kristo Yesu.